Mgombea urais mwenye ushawishi mkubwa zaidi nchini kulingana na utafiti mpya wa kampuni ya Infotrack. Aidha, utafiti huo unaonyesha kuwa hakuna mgombea urais ambaye kwa sasa angeweza kushinda uchaguzi wa urais katika awamu ya kwanza iwapo uchaguzi ungefanywa. Na kama anavyoarifu Stephen Leto, mbunge wa Embakasi East Babu Owino ndiye mwanasiasa anayependelewa na Wakenya wengi kumrithi hayati Raila Odinga katika chama cha ODM. Kwa siku kadhaa zilizopita, Rais William Ruto amekuwa katika pilika za kutafuta uungwaji mkono katika eneo la Nyanza. Kifo cha Raila Odinga Oktoba mwaka huu kikitoa nafasi ya kupima ubabe kwa wanasiasa kutoka eneo la Nyanza. Katika utafiti wa Infotrack kwa hivi punde, mbunge wa Embakasi Babu Owino ana uungwaji mkono wa 33% kumrithi Odinga, huku kinara wa ODM na seneta wa Siaya Oburu Oginga akiwa wa pili na 10%, huku mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akipata uungwaji mkono wa 8%. Hata hivyo, utafiti huo unaonyesha kuwa chama cha UDA kinazidi kuongeza umaarufu kikiwa na uungwaji mkono wa 23%, huku chungwa likizidi kumenywa na kuungwa mkono na 19% ya Wakenya waliohojiwa. Vyama vya DCP, Jubilee na Wiper vikiwa na uungwaji mkono wa chini ya 10%. Muungano wa Broad-Based unaungwa mkono na 32% ya Wakenya, huku upinzani ukiungwa mkono na 22%. Kundi la Kenya moja la Babu Owino, Ndindi Nyoro, Edwin Sifuna na Gathoni wa Mushomba wana uungwaji mkono wa 17%. Kwenye utafiti huo, Rais William Ruto ndiye mgombea wa urais mwenye uungwaji mkono mkubwa zaidi nchini kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Ruto ana 28%, huku Daktari Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Babu Owino wakifuata. Kulingana na utafiti huo, Wakenya wengi wataangazia gharama ya maisha watakapoelekea kupiga kura. Tume ya IEBC pia imewekwa kwenye mizani, huku 8% tu ya Wakenya wakisema wana imani na tume hiyo. Stephen Leto, runinga ya Citizen.